ratiba. Hii shamba ilikuanga 6. Sasa iko 1. Na hata hii 1 nasikia mtu mwingine akisema hapa ni 0.70. So kwa hivyo hata date asiko. Sindio? So we need to be assistant. Hii shule ijulikane, it's a public school, it's a public utility. Ile kitu ingine itatakikana kwa hii shule ni maji. Kuna siku nilikuja hapa tukiwa na director wa Teacher Service Commission. Na mheshimiwa siku hiyo nililia. Kwa sababu niliambiwa hao watoto wanabe. Unua mikono. Sio wengi, ni nani ana kipande? Ni wangapi wako na kipande? Acha niulize hivyo. Wangapi wako na kipande? Wangapi hawana kipande? Haya, weka chini. Wangapi hawana kipande? Kama una inua mikono. Hauna kipande? Uko miaka ngapi? Unatoka wapi? Wacha niwaambie namna hii. No, kama hauna kipande nilipotelea. Na wale wa kwa shamba ya shule tutatumia sasa sheria kuwaondoa. Sasa hiyo nafikiria hata nielezea. Yes.